Shalom, shalom, shalom. Leo nimekuletea video hii usiku niongee na wewe Mtanzania. Jambo la kwanza, nilitoa maono au nabii kwa mara ya mwisho na nikasema nimeona vita ya Gen Z imehamia kwenye dini. Na baada ya maono hayo tumeona mashambulizi makali kati ya Waislamu na Wakristo au na Wakatoliki hasa. Lakini kuna kitu ambacho kinafanya niongee wakati huu, naona kama tunaenda mbali. Kabla sijatoa unabii ambao unakuja mbele, kuna unabii unakuja tani utoe. Tunaweza nikisema ni kwamba nimeona ndugu zetu Waislamu wameenda mbali sasa na wanasema Dr. Nchimbi kwa nini aongei chochote na au kwa yeye ni Mkatoliki. Nataka niseme hiki ambacho kitengeneza ni kibaya sana. Kitengeneza ni kibaya sana na mnatengeneza udini ambao hauna mantiki yoyote na hauna faida, sijajua kwa upande wenu. Lakini msichonganishe makamu wa rais na rais kwa kupitia mgongo wa dini. Matokeo yake ni mabaya sana. Kama mna maoni, toa maoni, lakini sio kutaja makamu wa rais Nchimbi, yuko kimya, mbona yuko kimya. Nataka niseme kwamba ukimya sio ujinga. Lakini pia msipambanishe hii siku kuivuruga. Kwa kuwa Nchimbi ni Mkristo, si Mkatoliki, huyu ni Muislamu, basi hapana, msiwapambanisha watu waache wafanye kazi wanayofanya. Jambo lingine ambalo nataka nitoe kama nabii ambao uko mbele, maono niliyoyaona. Nimeona watu, naomba usiwe vizuri. Nimeona watu wamevaa nguo za dini fulani. Alafu wamefunika nyuso zao. Mbaki tu macho basi. Wamefunika na vitu ambavyo pia kwenye mabega na uso. Nikaona wamebeba silaha za aina mbalimbali. Alafu wanaingia kwenye nchi yetu. Automatic wamevaa kama yale magaidi ya Al-Shabaab au kama wale magaidi wa ISIS, Islamic State. Kwa hiyo nikaona wameingia nchini, wanaanza kushambulia watu. Nitoe rai kwa vyombo vya dola, nitoe rai kwa serikali, nitoe rai kwa Tanzania kwa ujumla. Kama nchi itaendelea hivi, na msikize vizuri huu nabii, kama nchi itaendelea hivi, kuna uwezekano mkubwa wa magaidi kupenyeza kwenye nchi yetu. Kuna uwezekano mkubwa magaidi wakapenya kwenye nchi yetu.